الرحمن الرحيم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله نكبالي كروه nakusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu. Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu pia ni mtume wa Mungu. Basi ushangao wa Muislamu kuna kitu sasa mzito. Maneno mepesi sana. Nimeelewa na vizuri eh? Jina ni ile ambayo natoka yule. Naruhusu pia kutambulika. Leo nilikuwa nimekuchagulia mimi kukuita Amina, Aisha, Fatuma, Zainab, Zaitun, Zahara, Zahara, Nasra. Yako mengi tu, chagua mwenyewe. Zahara. Rahma. Nasra ni mzuri. Nazra ni mzuri na wewe. Nazra ni mzuri. Sawa. Basi. Shekhe, jukumu yako aweze kupata elimu. Karibu katika Uislamu. Hata mimi ni mtu wa kusilimu. Nimezaliwa katika dini. Hata huyu ni mtu amesilimu. Hajazaliwa katika dini. Hata huyu amesilimu. Hajazaliwa katika dini. Zote tumeingia. Huyu namuona hapa hajazaliwa katika dini, amesilimu. Hata huyo mtu. Kwa hivyo usione ati wewe ni mtu mpya maybe ama uone umesilimu leo, pengine waliosilimu ndio bora zaidi. La, mbele ya Mungu, Mungu amekusamea dhambi zako zote. Sasa ndio vizuri ni kuanza kufanya matendo mazuri. Na hao ambao uko nao hapa ni Waislamu na kupatia gari na kuelekea. Pamoja. Karibu sana. Ufundishe kusoma. Usisahau jina Nasra. Nasra. Mama inaweza kukala ngumu Nasra. Kama ni ngumu waweza kuchagua nyingine kwa Fatuma ambaye ni rahisi. Mama Maryam. Maryam. Basi utaitwa Maryam. Maryam. Maryam, karibu sana.